Hey Sasa, Wagwan, leo niko na nani hapa hivi? Tesla, yeah, you know. Tesla nakapoa. Thank you. Okay, una date? Shit. T-shirt. Menza mapema. Mbona Na date. una date? Yes. Wagwan, sasa leo nikwenda kunipa namba chali yako, tumpige jikana kucheza. Okay. It's okay. Yeah. Mbona tense? Ay, na tensa Mbona aje. mcheat? Do I look like I'm dancing? Mbona mcheat? Na ni mimi ama yeye? Ko loyal. Tutajua. Chama yeye. Men are the one who lie. Ni So. Jofed. Yes. Hey, niki hapo hivi. Mapenzi wewe, alafu kikurambe. Ukiza patana kuchi tunaweza fanyaje? Sina mwimbia tu wimbo ingine kwani? Tunamwimbia. Okay. Anaitwa? Anaitwa inaanza na S. Ikimu expose sana atajisikia. Sema tu jina. Jina tu ndo nimtaje. Unspoken Salutan. Unspoken. Anzani. Nashindwa boy. Sako tu aro Nairobi. Eh. Unspoken. Kushika simu sana pia mwingine. Itabidi tu tume create album. Kuna mwingine? To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents. Hello. What's up, Neja? Eh, niko fit, niaje? Niko poa. Kio naongea na Richie. Mhm. Sasa hivi tunafanya mate vitu give to say. Ate? Niko side za tatu tunafanya ma interview to give to say. Eh? Sema pata na demo ametupa namba na jina yako. Eh? Ametembea na kupenda tu sana. Yeah. So in order to give to confirm utambie jina yake, alafu tuongea na yeye.